na tuonekani mbele na nyuma ni shida, lakini si mbaya. Kwa majina naitwa Honorable Rosemary Emonde. Mimi ndio nimepoteza, huyo amekufa ni ndugu yangu. Mimi pia ni MCA, pia mimi ni msanii. Ringtone, I'm in the assembly with your mother. Ningependa kusema pole sana kwa baba yangu. Hapa nimetumwa na sadaka kutoka kwa Arafat 2000, na mimi kama mgeni lazima niwe chini. Wengine wanapotoa 5 kwenda juu, msione mbaya, yangu pia itabarikiwa ndani. Ikiwa sio nyingi bali ni 1000. Mbarikiwe sana Mama Bubusela Haselef. Wahubiri, sisi tunaheshima sana, huyo chief ni ndugu yangu, anaheshima, anaomboleza. Next time kindly we respect each other. Biblia inasema tupe Kaisari vya Kaisari na pia vya kanisa vipewe. Mahali tumekosea mtusamee, lakini let us embrace. This is Busali Ward, kwa Governor Dagala, kwa Florence Kegode and ANC where PCS anatoka. Hata pia mimi natoka hapo. Asante sana, ningependa kuwasalimu wote. Hamjambo? Hamjambo tena. Sisi tunaomboleza kijana wetu shupavu ambaye alikuwa role model to the youth of this county. Kwa hivyo tunasema tu poleni kwa jamii na tutaomboleza pamoja. Kwa majina ni Mheshimiwa Gertrude Lumire, ikiwa nominated kwa chama cha ANC. Asante sana, mbarikiwe. Asante sana waombolezaji wote, akiwemo Mama County Beatrice Dagala na wasanii wote. Mrembe mosi. Naanza njeriza ku. Mrembe mosi. Bwana Yesu asifiwe. Ni uchungu sana. Ilagosa ameenda, alale salama. Mungu akipenda tutapatana kule. Sitaongea mengi, mzee na jamii pole. Kwa majina naitwa Vena Kaisha, nikiwa nominated MCA kwa chama cha ANC, chama ambacho kinaongozwa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye ni namba 3 kwa serikali kuu ya Kenya. Sisi ni Kenya kwanza na tuko ndani ya serikali. Mbarikiwe kwa hayo machache. Mimi niko na sadaka kidogo tu shilingi 2000. Mzee pole, tashirikiana pamoja. Mbarikiwe kwa hayo. Yes, mazibau wale wamefiwa na wote tumefika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Silas Musasa Masambu. Sitaki kwenda kwa mambo mengi. Mimi ni kusema pole kwa huyo kijana wetu mzuri ambaye amepotea. Na yule ambaye alifanya kitu kwa yule kijana, basi na wewe inakosa usilale, utembee na huyo mtu. Jambo la mwisho ni ya kwamba nimebidi nitoke Kakamega mbio sana. Tuko na msichana yetu, lakini anatoka kule Bungoma. Ako kule Amerika. Akanitumia kwa inbox. Akasema nimeguzwa na hii kifo ya hii kijana sana. Hii kijana ya Mungu nimeguzwa na hii kifo yake sana. So mimi ningependa ufike katika matanga na ufanye commitment yangu. Kama ako na vijana na yule first born, yeye anataka achukue yeye, make sure amesoma mpaka pia kule kwenye atafikia na masomo yake. So ndio nimeona lazima nifike tufanye hiyo commitment, na nataka nichukue hizo contacts, sijui ni nani, so that huyu kijana naenda kuweka kwa huyo mama vile amejicommit, asome mpaka vile mahali kupele atafika vile yeye amesema. Sawa sawa? Ni msichana wetu anatoka kule Bungoma na ako kule Amerika anafanya kule kazi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Izandulaitirije. Thank you. Yes, nimesema hata ukienda kwa Facebook tafuta mtu anaitwa Ruth Lusike. Sawa sawa? Hata inbox yeye useme Silas Musasa amefikisha ujumbe yako. Sawa sawa? Asanteni sana. Thank you. Abadu tubose muri herekali muri nangire gosana kanzi kubachereza mwami Yesu izome ahebolo yali inzi ni mheshimiwa dai letali inzi ni mheshimiwa uza wodanga no mwende nanga nzikusoma na batende bangi bibusali baluzi zadabe simali manamba wanangavwa munena amebo no nasala bagazi sana nene sadaka ngesiringizi ile usibiri na msakolo
Ujibugana ndio sibacheza mwisho so mlembe boss. Mlembe kandi. Nzio waranga maragoli Queen Mkere wigido gano. Sasa mbeno mwenye ngabe USA arangwa Sheila. Ambe kukendo kidimbe msakurere fulana no. Sande kubosi bamwituliza kendo chandambo ole emoni adena ugutu emoni ahoza ugutu ado. Emoni adena ugutu ahoza. Nagango sogoreni. Yani kwa Kiswahili nasema Wavinya neti amesema yasipite singwele. Tugangeja mrekana mangana vinge Facebook Maragoli Queen. Asante sana, ningependa kusema hivi na wasi kwa unyenyekevu. Nataka hawa watu wote wako hapa mbele msonge huko kando wakati mama kaunti anakuja. Kila mtu anataka aone mama kaunti. Na kabla mama kaunti hajakuja, kabla mama kaunti hajakuja, ningependa kukaribisha yule ambaye ametumwa na mheshimiwa Cisco, ambaye ni kijana wetu hapa, anaitwa Steve Lugano, akuja peane salamu za mheshimiwa Cisco Mbindi. Ni wasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hamjambo wote? Hamjambo mara tena? Kwanza kabisa nitoe rambirambi zangu za kibinafsi kwa mzee. Pole, ulimpoteza mama juzi, tena kijana amefata. Ni njia yetu sisi wote. Mungu akaweze kupa nguvu na akaweze kupa miaka zaidi akaweze kuishi. Niko hapa kwa niaba ya Cisco Mbindi. Amesikitika sana kwa kifo cha Ilagosa. Alikuwa awe nasi hapa lakini akapata safari, amesafiri jana usiku kwenda ng'ambo, na akaniuliza niwe hapa maana Cisco ni kijana wetu aliyesimama hapa useneta Vihiga na hakupata kura za kumpeleka katika seneti. Na pamoja na hayo kuteleza sio kuanguka, sivyo? Basi yeye amekuwa akisaidia vijana wetu wale wana vipawa kuvikuza. Na hapa Gusali mama MC anaweza kubaliana nami kwamba tumeanza. Amesikia uchungu kwamba Lagosa alikuwa na kipawa na alikuwa hajapata muda wa kukaa naye ili aweze kufanya naye kazi pamoja. Kwa hivyo yeye anasema kwamba siasa iliisha. Watu waliochaguliwa ana wasapoti wote kuanzia kwa president mpaka kwa MCAs. Lakini anasema kwamba yeye ako tayari kuchapa maendeleo na maendeleo yako anachapa. Kwa hiyo wale walichaguliwa wachape kazi, sisi kwa anachapa maendeleo. Ndugu dama, ni kweli. Kwa hivyo